You evaluate the team or the squad, player by player. I would say England had the best squad, and I definitely. The problem with England has to have the confidence to go for it. In the last European, the final against Italy, remember, 1-0 in the first half, and somehow incredibly stopped, in a lot of ways, stopped playing in the second half and gave Italy the opportunity. Na huyo si mwingine ni Daniel Levy akizungumza hapa na waandishi wa habari juu ya mustakabali wa baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inatamatika msimu ujao, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni namna ambavyo wamejipanga vizuri kuweza kuhakikisha wanabakiza wachezaji muhimu, wachezaji ambao ni icon ndani ya klabu hiyo. Hapa namzungumzia Hemsong, mchezaji huyo nyota wa South Korea, lakini pia anamzungumzia Sari na wachezaji wengine wengi ambao tunawazungumzia. Son ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa ndani, mmoja kati ya wachezaji ambao wamehudumu ndani ya kikosi hicho kwa muda mrefu, na so far so good. Huyo ni Song Hong, Min Song, na of course watu wengi wanazungumza juu ya namna anavyoonyesha performance. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao Daniel Levy hapa anazungumzia juu ya mchango mkubwa ambao kwa mara nyingi umekuwa ukionyeshwa na mchezaji huyo ndani ya uwanja, na of course ni miongoni mwa wachezaji wenye matumaini makubwa, mmoja kati ya wachezaji ambao of course wana profile kubwa, na so far so good. Amelitanabaisha hilo kwa kuweka wazi kabisa jinsi ambavyo kama klabu ina mpango wa kumuongezea mkataba wa kudumu ndani ya